Mheshimiwa Hassan Mtenga atafuata Mheshimiwa Michael Mwakamo. Mheshimiwa Michael Mwakamo. Lakini Hassan Mtenga kwanza. Mheshimiwa Speaker, nami nichukue fursa hii kukushukuru kwa kuweza kuchangia wizara hii ya uvuvi na mifugo. Kile Mheshimiwa Speaker, inawezekana tukazungumza sana umdani wa bunge, lakini bila kuelewa au kujua kwamba tunakoelekea kwenye wizara hii ili kuleta tija ni wapi. Tunayo bajeti ya bilioni 121. Bajeti hii kama itaweza kutoka kwa wakati na ikafika kwenye maeneo husika na ikaweza kufanya kazi, haya mengine ambayo ni changamoto ndani ya wizara hii inawezekana yakapungua. Lakini Mheshimiwa Speaker, kule kwetu Mtwara tuna bandari, lakini tuna bahari kubwa mno. Na bahari ile takriban ndani ya miaka miwili iliyopita tushoka mata meli zaidi ya mbili. Na zile meli ni meli za kigeni zinakuja kuvua kwenye eneo letu. Lakini meli ya kwanza imekamatwa ikiwa ina tani zaidi ya 150,000. Meli kubwa. Na samaki hawa wanavuliwa kwenye bahari za kwetu. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunaweza tukapiga kelele, tunao wavuvi. Wavuvi hawa ni wavuvi ambao tunasema ni wajasiriamali. Lakini bado wizara haijapeleka kuwatambua hawa wavuvi. Natoa mfano. Leo tunazungumza kwamba mvuvi anayekwenda kuvua ambaye hana boti, ana mtumbwi tu, tunamwambia aende akavue mita 50. Mheshimiwa Speaker, mita 50 unazizungumzia pale Nungi. Na mita 50 ili aweze kuzama mita 50 lazima awe na mtungi wa gesi. Lakini kwangu pale Mtwara hawa wavuvi hakuna ruhusa kuingia baharini na mtungi wa gesi. Sasa tukienda Dar es Salaam tunakuta kuna wavuvi ambao wanatumia mitungi ya gesi. Sasa sielewi hizi sheria zinafanyaje na tunaangalia wapi watu wana haki na wapi watu hawana haki. Lakini kuna swala la uvuvi wa usiku. Leo ukienda Dar es Salaam wako matajiri wakubwa wanavua mchana. Na matajiri wale wana maboti makubwa na wameruhusiwa. Na kazi yote anafanya katibu mkuu. Katibu mkuu ndio mwenye maelekezo ya kuwaelekeza kwa matajiri waende wakavue mchana. Maskini waende usiku wakavue. Hathari za uvuvi wa usiku. Kwa sababu unapokwenda kuvua usiku, sisi ni watu wa baharini, kuna maeneo yanakuwa na miamba. Unapokwenda na jahazi au na chombo, mwamba huwezi kuujua usiku. Lazima ufike mahala uchemke ndio utakapojua kwamba hapa ninapoelekea pana mwamba. Mheshimiwa Speaker, Mtwara yenyewe ukizungumza Kilambo, ukizungumza Mtanga Mkuu, ukizungumza Kianga, ukizungumza Mikindani, hapa ninapozungumza takriban ya watu zaidi ya 100 wamepotea baharini, wamefariki. Sasa huku tunakokwenda tunakoelekea, wizara yetu bado haiwawezeshi wavuvi wadogo. Kinachofanya sasa hivi wizara bado inakwenda kuwamaliza wavuvi wadogo. Natoa mfano, hawa wana umoja wao, wana hasasi zao. Lakini leo katibu mkuu unashindwa kuwaita viongozi hawa wavuvi mkakaa nao mkajadiliana. Lakini ukiangalia kwenye mijadala yao yote, katika pepa zao zote ni za Kiingereza, wale wamesoma darasa la 4, hamna aliyofika hata darasa la 7, wale viongozi wote wavuvi. Mnakwenda wanakwenda kuelewa kitu gani? Lakini mnapitisha mle sheria kwamba hatuwezi kuvua hapa na ringnet. Mheshimiwa hayati Magufuli wakati akiwa kwenye wizara hii alileta hapa waraka na mkakubaliana bunge zilizopita kwamba ringnet iwe sahihi kwenda kuvua. Sasa leo kwa nini nyavu za ringnet zinapigwa marufuku na wavuvi wanakamatwa? Kweli. Asante sana Mheshimiwa Hassan. Asante, naunga mkono hoja.